ila mimi bado nakupenda, ila mimi bado. Hello baby. Poa. Nasheni naumwa. Yani nimeenda, yani tangu jana nasema tu. Nikasema nisije nikakushtua. Nimeshapata vipimo tayari. Daktari ameniambia tu na homa ya kawaida sababu ya uchovu. Kwa hiyo kaniambia kutokana na hivyo takiwa ni vile matunda. Kula mboga za majani, juice ili kuweka afya imara. Busy, nakuta upo busy mpaka unajisahau hata wewe mwenyewe. Nakuja. Haya baby, poa, asante. Thank you, I love you. Niamini sitokwenda kwingine. Hao ni wahuni walokuambia na mwingine. Wana kurubuni mengine upimbe. Ili tulio yapanda wanataka tusivune. Nani? Ani. Oh baby. Yes, yes. Karibu pita. Asante. Pita. Wow baby. Asante kwa kuja. Asante sana. Umewahi, mimi nimepangia kukuelewa. Baby yangu kimwa mimi nakuwa kwasta. Nitakuwa na raha gani yenye kuishi kwa wewe unaumwa. Na mimi nikae tu. Mashaallah. Tambi. Safi. Bado sijambo na survive. Na mimi naona. Natamuri kidogo naona. Hiyo moto. Sasa hivi nimepoa sababu nimetoka kunywa dawa muda si mrefu. Pole sana. Lakini unazingatia kunywa dawa? Nazingatia. Sema bado yani kwenye kula bado siko vizuri kwa daktari amesisitiza sana. Yaani mboga za majani, juice zile za box, zile za matunda. Yeah. Matunda, tunajua ili kwa ajili ya kurecover afya yangu vizuri. Hata hivyo naendelea vizuri. Na mimi nashukuru sana na nimefurahi kukuona. Maana tunajua habari za kuambiwa na kama mtu anamsikia juu, alafu mwisho wa siku tena wewe umekaa huko hujui nini kinaendelea. Haifai. Kwa sasa maneno utakayoniambia itakuwa sambamba na vile ambavyo mimi nimekuwa. Sawa baby. Ndio nashukuru. Ngatia kula. Wakati ni maji mengi, matunda, machungwa hivi. Hicho ndo cha muhimu zaidi. Mimi nafikiri sana. Nimekuja hapa. Hapa kutoka. Nilikuwa tu nimekupigia simu nijue hali yako na nitakujua tu hali. Kukuletea ua ilo mpenzi wangu kwa sababu mama anakuletea ua. Ndio. Ishara ya upendo. Nashukuru. Nakupenda sana. Kwa nimekuwa bwana. Ndio ishara zenyewe. Mpenzi wangu, wewe ndio ishara. Ishara. Kwa maana ukae hivi bila kunywa. Itakuwa. Sasa. Itakuwa. Ndio maana ulimi umefanya kilicho sahihi. Umetereza. Au si? Malaika wameusemesha ile kwamba bwana mke wangu. Kama hivyo nilikwambia kwamba nimekuletea ua. Kama ishara ya upendo wangu kwako. Zingatia tu kama nilikwambia kwamba ule na unywe maji kwa wingi, matunda kwa wingi. Unaona juice kwa wingi. Hususan ile juice ya kutengeneza ndio nzuri. Kweli maana hicho ndio kikubwa ambacho daktari amekisisitiza. Juice. Sawa bibi yangu. Mimi nakuwaza muda wote mpenzi wangu na kufikiria muda wote ikiwa kazini. Nikiwa mazoezini, nikiwa najisomea mwenyewe katika mishughuli zangu za hapa na pale, basi mradi tunakuwa na kuanza wewe muda wote. Basi asante unapofanya kazi kwa ajili ya malengo yetu. Asante. Nilikuwa kwa mpenzi. Ndio natoka. Natoka. Haya. Ugua pole mpenzi wangu. Ugua pole bibi. Ndio unatoka. Yeah, mimi ndio naenda. Kwa kwa mpano kwa kuwaga, mbona kwa na sasi? Nena kaziri. Sasa, kondo unatoka hivyo yani? Natoka. Mami nikajua utakuja, utaniletea matunda, juisi hizo utaniletea ambacho dokta mimi amenisisitiza kutumia.
Na umekuja tu na maua kwa sababu unaniambia unaondoka, yani sikuelewi. Nikajua hata utaniachia hata yeye atakuwa hivyo vitu. Ah, kwamba pale ambapo uliposema kwamba ni unaona unatakiwa dokta akakwambia sio nyama matunda si nani na nini. Mimi nikajua labda kwamba matunda labda wewe unaweza kununua tu mwenyewe na nini. Na mimi ndio maana nikanunua ua. Hata kama ndio naweza kununua ndio, lakini wewe kama mpenzi wangu si umekuja lazima uniletee hivyo vitu. Unakujaje mikono mitupu na niletea ua tu hili? Sasa ua hili ndio mimi ndo daktari amenishauri ninywe maua au nitafune maua. Mimi nimekuletea tu kama upendo. Upendo unaleta maua upendo. Upendo sababu niimarishe afya yangu, nipe vitu nie. Afya yangu imarike. Hebu sikia nikwambie. Wewe wakati tunaongea na kupiga simu naulizia hali. Ungeniambia basi pitia machungwa, pitia nini nini na nini. Lakini wewe unaniambia tu daktari anataka kaniambia mimi nini nini. Wewe kama mwanamume unashindwa kujiongeza. Ukajiongeza kwenye maundi yako kwamba huyu bebi wangu nimetia hiki hiki kwa sababu wagonjwa wananunua hizo vitu. Mimi nimejiongeza sana maana ngakuletea huo mpenzi wangu. Sasa hiyo mimi nilileta kwa huo ili nini eh? Wewe tupatie nyuki huko. Mimi simchanganye ujue. Bebi. Si busara utakapoletewa zawadi ukaitupa. Na wewe ni mchumba wangu bado hujaa mke wangu. Namna unakuja kwa mke wangu utaishi hivi? Mchumba gani unaletea mjani? Mimi mjani ya nini? Mimi nitakuwa hiyo mjani? Bebi, eh? Sema jani ni maua haya. Maua gani? Mimi napelekea nyuki, maua gani? Mimi ndo nitakuwa maua. Unanichanganya bwana. Mimi najua hapa nimejidebisha, nimejinini hapa nikaje pesa zangu amekuja hapa. Eh, hata hao wataletea vitu, basi hata hujaleta vitu, upo busy. Utanipa hata hela nitamwagiza dada tunda kununulia vitu, unakuja unaletea maua. Kwani mimi maua nitafanyia nini haya? Eh? Ya nini mie haya sasa? Mimi nitapeleka wapi sasa kama ushakata? Ah.